Hey, brother. Hayo mboko lipiga poa sana. Eh? Nukindelea tu hivo? Mimi naona ukienda farova. Mbaya. Fanya hivi. Hebu jishike na hizi. Eh? Nukipata kangoko mama likamisileki. Awe kuwa mnayo. Mina. Christopher Colombo mina. Ya Rastafari. Rastaman bombo clat. Salasai, Emperor. Rastaman never take shower. Ra! Tabonga, acha nionge na izuzu. Hey, namna attitude. We, nimetoka kwako kutafuta. Huyo vaitoa mrume anakuanga hapo nje kaniambia muonekane huku chini. Lakini nikuulize shuali. Kwa nini mnaiba vifaranga mnaacha kuku? Hiyo ni wizi gani mmeanza? Unajua tu wakati nikikuwa mwizi kuna vitu nilikuwa nabagua. Nani? Umereuka ngware, unataka kunyukwa. Ndakukata. Onye tangulasia tujaonana, hata salamu. Endo ambia chief, mekata kukusalimia. Unakuwaka na rochafu na ngumu, by then kuna job. Hivi ni umedunga na maulipo. Wax. Kuna kierere metoroka na pesa yangu 30,000. Anaitwa Nyambega, unamjua? Taku nitaftia. So ukona, hii ndio stenje ukuju report, eh? Ukimpata tu hivi, zako ngapi? Angalau wanze kuonga na sabuni ya kipande. Yani wewe, umeshindwa hata kunywa ndevu nuko na maulipo. Udadai kunilipa ngiri tano. Aje. Utamwa ndevu mimi na Sultan Joho ndio tunajua. Rasta mwitu kama wawezi jua. We, bupeleka shada zako huko. Sasa juzi juzi ulikuwa bodyguard wangu. Mtu wange kanyaga hata kivuli yangu. Ulikuwa tuna mimi hapa na hapa, hapa na hapa. Saizi unaringa. Ebu jitowe hapa. Okay. Chukua hizi uende angalau nunue tools utachana nao jioni. Ebu jitowe hapa. Chukua kwa nunue tools utachana majio. Nimekuamba ujikate. Ukifikiria unipigie. Yeah. Alafu, usha yenda India? Hapana. Bado. Ndaga nikupeleke India uone the Great Wall of China. Wow. Brayo my man. Slay Queen. Babe. Who the hell is this? He looks scary. Unaita nani skeleton? Buddha. Chiki, relax out. I got this. Breathe in. Breathe out. Very good. Story. Hey! Mtoto rulaini. Amenyoka hizi atakuvunja biskuiti. Unaweza vunja cookies. Shiti. Nini mbaya? Hey Brayo. Yani mwaka hata haijaisha na tayari umeshaanza kunenepa mashavu kama zile mboga za sewage. Anyway, tunaweza kuwa na kikao hapo kando kidogo. Hakuna kutoka hapa. Kama unataka kuongea na mimi, usivuke hii boda. Ongelelea hapo. Ni biashara, biashara. Saka ni bizu unataka tu. Saa, sema haraka juu sina time. Okay, hii mwaka nimeamua nataka kusaidia watu wenye hajiwezi. So niko na contract. Mhm. Nataka kunitafutia jamaa fulani akona 30k yangu, alafu ndakupatia 6k. Umesikia hiyo? At how much? 6k. 6k can do what for you? My ear. I know. Oh, Buddha. Usha try comedy, because when I'm funny, enda kwa audition za ile kipindi ya Real Houses of Kangwar, I think utakuwa the most rated comedian in Eastern Central Africa. Okay, Brayo, acha nikuulize. Nataka tu reason, sawa? Mm. Tuelewane tu reason vizuri. Mm-hmm. Kati ya hiyo biashara ambayo nakupatia, na hizi wizi ndogo ndogo ninakuwa na. Boss fanya hivi, eh? Tutaongea kama ni biashara umesema tufanye, tutafanya. Sawa? Sasa, hata Onyi nimempata pale juu, ati ana mentor kijana mwingine mpya, amuingize tena kwa wizi. Buda, si nimekuambia. Na ni vifaranga tu. Buda. Sasa kama imeiva, si ukule hiyo nyama peke yake wacha kunisumbua. Ni nini? Sawa. Staki. Sunipate pale unakuchili pale kwa kao, sunipate pale juu. Sawa, sawa. Na nikuulize, ile beti ya pikipiki ilibiongwa pale chini hiyo pesa. Buda wacha kujinga, kuimba ama kuimba. Unajua kuna difference, fanya hivi enda tutaongea. Hiyo biashara na ninaweza penda kujua iliendaje. Ilienda poa lakini unajua sasa. Mtu ambaye aliharibu biashara. Hiyo biashara ni nini nakwambia tutaongea. Ni nini wewe? This guy is mad.